بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل ذكره طمأنينة القلوب وجلاء لها أنرين الذنوب والدنس العيوب ومطردة للوسواس الخناس الكذوب وسببا موصلا إلى كشف الأسرار ومطالعة الغيوب والصلاة والسلام على سيدنا محمد الداعي إلى كل أمر محبوب وفعل مطلوب وعلى آله وأصحابه المقتفين سبيله على خير أسلوب وبعد بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى الله أمبايا مجاليا كتاجيي الله تبارك وتعالى inaweka utulivu moyoni na ikawa chenye kufuta madhambi ambayo mtu aliyopitia ndani yake, na pia anakuondosha zile wasiwasi ambaye liomo ndani ya moyo wa mwanadamu kutokana na udanganyifu. Tena ikawa ni kisababu ya kuyunganisha, yani kufikisha kulingana na zile ambaye imefichika na zile ambaye hakuonekana mbele yake Allah tabaraka wa taala, ikawa ni wazi. Rehma yake Mwenyezi Mungu na amani zimshukie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni dai kwa kila maamrisho yake Allah subhanahu wa taala, na yule ambaye anayependa na anatenda zile ambaye kwa kutaka yake Allah tabaraka wa taala. Na hiyo rehma zimfikie masahaba wake watukufu na wale ambao wanashikamana na mafunzo yake paka siku itakavyofika kiyamu saa. Watukufu wasikilizaji wa Islamu kwa jumla, ni mimi wenyu ndugu Ramadhan Dafa Allah Abia, ambaye imefahamika sana kwa jina la Sheikh Akwana Hai. Leo nimechukua hiyo fursa kwa kutukumbushana kulingana na hali tunavyokuwa ndani yake kwenye kipindi. Ndugu msikilizaji Muislamu haswa, tuko ndani ya mwezi tukufu wa Ramadhani, ambaye Allah tabaraka wa taala ametulazimisha tupate kufunga ndani yake kama ilivyoweka ndani ya Qur'ani kwa aya kila wakati tunazisoma, baada a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudat ila akhir al aya. Allah tabaraka wa ta'ala akaita waumini kwa kulazimisha juu yao wapate kufunga hii mwezi tukufu wa Ramadhani, kama vile vile ilivyokuwa juu ya wale ambao waliotangulia kabla zetu. Ni lengo ili tupate kumcha yeye Allah tabaraka wa taala. Na hiyo inakuwa na siku maalum ambaye inahesabika kuanzia 1 2 3 imetokoma kwa 29 ama itafika kwa 30. Ndivyo watukufu wa Islamu, hiyo ibada sio kwako tu kufunga pekee, bali kuna zaidi ya mambo ambayo inatakiwa uwe ndani yake. Baada kujilazimisha kuzuia kukula na kukunywa, kuna zile ambayo inatakiwa uendelee nazo kwenye hiyo kifungo. Mfunga macho yako, sikio lako, mdomo kwa zile ambayo utakaye sema, na zile macho kwae tazama, na zile ambaye sikio atakuangalia. Lazima hizi kiungo zako zote inafaa wafanya kazi ya kuabudu Allah tabaraka wa taala. Watukufu wasikilizaji Waislamu haswa, leo nachukua fursa kwa kutukumbusha kwa kauli yake Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyotuzumzia
kuhusika na hali itakaye kuwa na mabadiliko kama leo tunavyokuwa ndani yake. Mwenye itibar, mwenye anatazama kwa makini, ataona hali leo tunakuwa ndani yake. Moja, hatuna ibada katika misikitini, misikiti sote imefungwa. La pili, wewe unafunga kwa ajili ni ibada. Kwa ile ambaye anakuogopa Allah tabaraka wa taala, anafuata zile kauli yake Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye amesema mchana wa Ramadhani ni kwako kufunga na usiku wa Ramadhani ni kwako kusimama katika ibada za sunna, ndio miongoni swala za tarawehe na swala za tahajudi ambaye hasa inakamatana na kumi ya misho ambaye leo si tuko ndani yake. Ndio watukufu wasikilizaji, kwa hiyo hali namna tunavyokuwa, hii zote tatizo leo anatukumba, misikiti imefunga, uswali katika jamaa misikitini na ibada unafanya nyumbani kwako, basi ikawa ni hali ambaye sisi wenyewe tukakuwa kisababu. Hiyo kisababu zaidi yetu hatuangalie, sisi hatufahamu kwa nini ikawa hivi. Akatuambia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi fupi, amechagua mambo saba kutuelezea ili tufahamu tumekosea Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndio kulingana na hiyo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akatusababishia hali ambayo leo si tuko ndani yake. Akatuambia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, إذا غضب الله على أمة ولم ينزل العذاب عليهم غلت أسعارها وقصرت أعمارها ولم تربح تجارها ولم تزك ثمارها ولم تعذر أنهارها وحبس أنهما أنها أمطارها وصلت عليها شرارها. هي حديث متومي صلى الله عليه وسلم ametuhimiza kwa kusema, ikikasirisha Mwenyezi Mungu juu ya umma kulingana na kosa ambaye umma watapita ndani yake, na hata uweze kuteremshia balaa ile kubwa, basi atasababisha hali hiyo saba ambaye tunakwenda kuhesabiwa. Moja, ghalat asaruha, kila thamani ya kila kitu itapandisha. Leo kila mmoja taangalia, ukienda dukani, ukienda sokoni, chenye ilikuwa unanunua kwa 100 leo utapata kwa 200, chenye ilikuwa unapata kwa 1000 utapata kwa zaidi ya 1000. Bei ya kila kitu imeshapanda juu kabisa. Hii kukasirika ya Mwenyezi Mungu juu ya hiyo umma kulingana na kosa ambayo hiyo umma inapitia ndani yake. La pili, wakasrat amaruha, Mwenyezi Mungu anakupunguzia umri kwa hali ambaye amekasirika naye juu yetu. Leo ukifungua radio, ukifungua television, ukiangalia mamia ya watu ndio wanakufanga. Amerika, Spain, Italy, China, sehemu zingine za ulimwengu utapata watu wanakufanga, mamia na maelfu ya watu ndio wanakufanga. Kwa hali Mwenyezi Mungu amekasirika kwetu kulingana na ile mambo ambayo tunapitia ndani yake kwa kukosa mbele yake Allah tabaraka wa taala. La tatu, walam tarbah tijaruha, Mwenyezi Mungu atasababisha biashara ambayo utakuwa ndani yake hutaweza kupata faida. Biashara leo watu wanafanya, hakuna faida katika zile biashara ambayo wanafanya. Yote ni kulingana na makasirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ameendelea kusema, walam tuzaki thimaruha, kwa wale ambaye wanafanya kazi ya kulima, zile matunda ambayo watapanda hazitakuwa na thamari ile mzuri. Tapata mchungwa wala miembe juu ya miti pale, mshekwisho oza. Ukitaka kutumia
utapata kama mchungwa, hakuna maji ndani yake. Chukua miembe utapata, miembe imejaa yote dudu. Yote Mwenyezi Mungu amekasirika, ndio ikasababisha hali hiyo kukua. Walam taghzir anharuha, na mito ambaye alikuwa anatoa kwetu maji zote zitakauka. Leo utapata fasi wanasema ilikuwa hapa kuna mito, lakini utapata mtu amejenga juu yake nyumba. Kwani kwa ajili hatoe maji tena. Sote ni nini kosa ambaye sisi tunakosea? Ndio ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetushukia kwa hali kama hiyo. Wahabasa anha amtaruha, na pia Mwenyezi Mungu atazuia mvua. Mvua hataweza kuonyesha. Kunyesha ya mvua ndio itakuwa mvua ya bala. Kama utaangalia kwenye televisioni juzi sehemu za Kasese, mvua ikanyesha, na namna ya vurugu ile mvua ikasababisha mpaka nyumba ya matibabu daktari ikavunjika, na sahi wanatumia restaurant moja ndio badala ya daktari. Hii zote ikaja kwa ajili ya mvua ambaye imenyesha na ikasababisha maji kuwa zaidi. Hata sahi ukisoma kwenye gazeti, ukiangalia kwenye television, utapata hii maji ya Lake Victoria imepanda zaidi ya kiasi ile ambayo ilikuwa inakuwa ndani yake. Na wale ambao walikuwa wanakuwa pembeni za hizi maji, sahi zote wanaamrisha watoke kwa ajili mvua inasafisha kila pahala. Hata imefika leo paka kwetu hapa kwa Lake Albert, watu ile pembeni ya Lake Albert yote imeosha na mvua, ikasababisha hata kifo ndani yake. Hizi zote ni kulingana na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikasirika kwa hiyo umma, kulingana na matendo mabaya machafu ambayo hiyo umma wanakuwa ndani yake. Naam, jambo la mwisho kasema wasallata alaiha shiraruha, Mwenyezi Mungu atasababisha waongozi wenye jabar, wenye kibri. Ndio leo utapata ambao walio tuongoza hawana huruma juu ya wale wa raia ambao wanawalinda. Leo ukienda sokoni utapata kidogo wanafukuza watu, wanachapa watu, watu iko kwa taabu kwa hali mbalimbali. Kasababisha na waongozi wabaya kufuatana na ile kukasirika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juletu. Ndio atukufu wa Islamu kwa jumla, kwenye hiyo kipindi, kwenye hiyo hali, inafaa tubadilishe tabia ambayo tuko ndani yake, ili Mwenyezi Mungu aondolee hiyo balaa ambaye imetukumba. Na kubadilisha ndio Allah tabaraka wa taala ametuambia. Ukienda kwa surati Ra'd aya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ila akhir al-aya. Akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika yeye Allah tabaraka wa taala hazitaweza kubadilisha, haweza kubadilika chenye ambayo tunakuwa ndani yake mpaka sisi wenyewe tujibadilisha hali ambayo sisi tunakuwa ndani yake, ndani ya hiyo haribifu, basi ndio na tutapata mabadiliko kwa hali tunavyokuwa ndani yake. Kubadilisha inakuwa kwa namna gani? Turudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunyenyekea mbele yake Allah tabaraka wa taala. Tuombe istighfar kwa nyingi. Tufanye tasbihi kwa nyingi. Tutoke katika hali ile ambayo tunakuwa ndani yake upotevu, turudi kwake Allah tabaraka wa taala. Tufanye chenye ambaye inaamrisha na Allah tabaraka wa taala, na chenye ambaye imefunzwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio tutapata nafuu kulingana na hali ambayo sisi tunakuwa ndani yake kwenye kipindi. Ndugu msikilizaji, Allah tabaraka wa taala ametuambia kuwa kama tutakuwa kwa hali
tunategemea kwamba hakuna msaada kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, basi tutaendelea ndani ya hiyo hasara mpaka mbeleni. Ni Allah tabaraka wa taala anasema itafikia hadi kwa yule ambaye ataangalia kwa nafsi yake mwenyewe. Leo ukiangalia kwa makini, mwenye alikuwa ana duka, wana lazimisha afunge ile duka, asifungue. Yule mwenye magari, weka gari chini, tembea kwa miguu. Kila kitu kuna sharti na kuwa ndani yake ya kuzuia wewe ili ukose kufanya chenye utaweza kwa kufanya. Ndio kauli yake Allah tabarak wa taala amesema, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusikim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Sisi tutafikisha maalama zetu, itawafikiani moja kwa moja mpaka mtafahamu haki hii mambo imetoka kwake Allah tabarak wa taala. Ndio ndugu msikilizaji, tunaambia turudi kwake Allah tabaraka wa taala ili atuondoshe kutokana na hiyo balaa, na hiyo msiba ambayo ametukumba. Watoto leo kwa nyumbani, shule zote imefunga, na nyumbani hapa lazima wapate hali yao ya kawaida, wakule, wakunywe, wavae, na wewe ndio masuul. Na hiyo Ramadhani imefika kwa hali ile ambaye leo tumefika kwa kumi ya mwisho, ambaye ndani yake imetulazimisha sisi kutoa zakati al-fitr. Hiyo zakati al-fitr, wewe baba nyumbani, wewe ni masuul kuangalia kwamba Ramadhani imefunga na inakwenda kumalizika, na juu yako kutoa zakati al-fitr. Basi hii zote mzito ambaye imetukumba kwa hiyo muda. Ndio tukitoka, tukitaka kupata hali ya nafuu kulingana na hiyo msiba, bala, shida tuko ndani yake, basi turudi kwake Allah tabaraka wa taala, ndio sisi tutatoka nje ndani ya hiyo msiba. Watukufu wasikilizaji, kwa jumla naomba kwake Allah tabaraka wa taala atukubali tauba zetu, hali namna tunakwenda kwa mwisho mwisho ya Ramadhani. Leo misikiti ndio imefunga, lakini ibada inaendelea kama kawaida. Pata kufunga na pata kuongoza tarawehe kwako nyumbani, na pia imefika leo kumi ya mwisho, ndani yake pia simamia hiyo ibada za swala za usiku ili ufaulu naye kesho mbele yake Allah tabaraka wa taala. Naangalia kwamba umefanya kazi ile kiasi ambaye itaridhika naye Allah tabaraka wa taala. Leo sisi zaidi yetu tunatoka nje na mafunzo yake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunabaki kuzungumza mazungumzo ambaye itasababisha ibada zetu za Ramadhani itaweza kuvuruga. Watu kusanyikana kwenye grupu kuzungumza mazungumzo asiyofaa, watu wanakaa kucheza makarata, watu nakaa kucheza maludo, kucheza mchezo zile hazitakuwa na faida kwake, badili ya kukaa chini kukua na Qur'ani ili ufaulu ndani yake. Alhamdulillah, leo imeletwa sharia ya lockdown, inanipa kwako chance. Sasa hii ndio wakati yako, tafadhali soma Qur'ani kwa nyingi, soma Qur'ani kwa nyingi. Hiyo lockdown sio kwako kukaa kupiga hadithi, sio kwako kutembea matembezi ovyo, ni kwako kwa kufanya ibada, na ibada ile muhimu sana pato kusoma Qur'an. Ukishindwa kwa Qur'ani, basi fanya adhkari kwa zaidi, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuwa katika hiyo mwezi tukufu wa Ramadhani kuna mambo manne ambayo inatakiwa ulimi zetu saa zote endelea kukariri. Kwa hiyo adhkari ambayo Mtume ametueleza, na ile adhkari ndio kwa kutaja kwa kauli yake asharan la ilaha illa Allah astaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hii mambo manne ni kwako, nafaa ufanye kwa zaidi, kwa zaidi. Na pia nyumbani kwako ufundishe
wale ambao iko chini yako kwa nyumbani kwako, na wao pia wajua wakati ile masikitiko wazi ilikuwa wa maalimu au wa imamu ndio wanakukumbusha kwa hiyo adhkari. Kama sisi wengine pia tunakosanga, tunasemanga hii fanya kwa siri yako. Sasa tukiendelea kufanya kwa siri, na wale ambao hawajui watajuaje nani ndio mwalimu mwenye fundisha huko kwa madrasa? Na wale ambao wanaingia katika Uislamu wako wakubwa, hawana chance ya kurudi kusoma katika madrasa, sasa watajuaje? Ndio hiyo chance, tukifanya kwa sauti, tukifanya kwa pamoja, ndio na wao pia watafaulu kwa kupata kujua ndani yake. Ndio hiyo nafaa adhkari. Ukishindwa kusoma Qur'ani, basi endelea na hiyo adhkari. Pahala unavyokuwa, kazini, katika matembezi, hiyo adhkari ibaki mdomoni kwako kwa kuendelea kwa kufanya ili upate kufaulu naye mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo zilizobakia hiyo muda, fanya juhudi kama vile vile zama za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo kumi ya misho ndio anakuwa kwa hali ya kufanya zaidi kuliko wa mwanzo, ndio chukua ile mafunzo yake, pia ufanye kwa hiyo kumi ya misho zaidi kuliko ambaye umetangulia naye kwa mwanzo wa Ramadhani hadi kufikia siku ya leo. Basi nitakoma mpaka hapa kwa maudhui ambayo nimetayarisha kwa kuomba kwake Allah tabaraka wa taala atujalie sisi miongoni ya wale wanasikiliza kisha wanamfuata maamrisho yake. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa ya tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna ya tawwab tub alayna وسامحنا فيما جنينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وتوبتنا ودعائنا يا إلهي الأولين والآخرين، وأورثنا الجنة مع المحقين ولا تردنا خائبين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا واتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.